Karibu tena katika kipindi kingine ambayo inahusika na huyu Mungu Allah. Na leo tutaangalia kidogo jinsi ilivyo na uhusiano wa Allah na uumbaji wake. Na nitajaribu kufupisha sana, ingawa naona hayo mafundisho ni kama vile yanapenda kuchukua muda. Ninajitahidi nisiongezee zaidi ya dakika 15 kwa kipindi, lakini saa nyingine ninashindwa. Ngoja tuone kama nitafaulu safari hii. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba Allah ni muumba wa kila kitu. Allah yumo au anaenea kila sehemu ya uumbaji wake. Lakini hiyo ni imani ambayo inapingwa na tauhid, na inapingwa na mafundisho mengine ya Uislamu ya kwamba Allah ametengwa na uumbaji wake. Kwa hiyo hapa kidogo ni ngumu kuelewa jinsi watungaji wa hiyo imani walifikiria. Kwa hapo kuna mgongano wa mawazo kwamba Allah yumo ndani ya uumbaji wake katika kila sehemu, anashiriki, yumo. Wanasema kuna neno moja Kiingereza inaitwa pantheism, ambayo ni kwamba Mungu yumo ndani ya kila kitu, na hiyo haiendani na theolojia ya Kiislamu. Kwa hiyo hapa kidogo kuna mgongano wa mawazo. Hakuna hata moja kati ya viumbe vyake anavyoweza kutenda chochote bila ya Allah kupenda. Kama ni watu, wanyama, hata kinachoota inaota, kila kitu kinaongozwa na inatawaliwa na muongozo wa Allah na amri zake. Ameumba mema na mabaya. Ameumba malaika wazuri na wabaya. Kwa maana tofauti na Biblia inavyoeleza kwamba kuna malaika ambao walikengeuka, waliamua kuwa na ujeuri mbele za Mungu, na ndio maana wakatupwa nje ya mbingu. Ndio maana kuna malaika wabaya na mapepo machafu na hayo yote, ambapo hapa inasema kwamba Allah aliwaumba kama vile walivyo. Kwa hiyo hapa hiyo ni tofauti sana. Kwa hiyo na yeye amewaumba kama jinsi walivyo. Kwa hiyo hawana maamuzi, hawawezi wakachagua kumfuata Allah au kumpinga Allah. Hiyo pia ni tofauti sana na Biblia inavyoelezea. Hata watakao kwenda jehanamu amewaumba kwa kusudi hiyo. Sura 32 na mstari wa 13 inasema hivyo. Kwa kifupi, wewe na mimi hatuna hoja, wazo, maamuzi wenyewe, yote ameamua Allah. Kwa hiyo mimi kukaa hapa na kurekodi hiyo video ameamua yeye mwenyewe katika amri zake. Lakini tusisahau kwamba ndiye mkuu wa wadanganyifu pia. Kwa hiyo inawezekana hakuumba kitu, hakufanya kitu. Yeye tu ameweza kuwadanganya watu kuamini hivyo. Kwa vile yeye ni Allah, hawezi kukosea, na Qur'ani ni neno lake. Aliumba kila kitu kwa siku 6, imeandikwa katika sura 50 na mstari wa 38, au labda ilikuwa siku 8 ambayo imeandikwa katika sura ya 41 mstari wa 9 na kuendelea. Inaonekana Allah kasahau, hajui alitumia siku ngapi kwa kuumba ulimwengu. Hawezi kukosea. Hapa mimi naona ni kosa. Kwa hiyo anajipinga katika kauli zake na anabadili anapopenda. Kwa upande mmoja, mafundisho ya Kiislamu inatuambia kwamba yeye anahusika na kila kitu katika uumbaji wake. Lakini halafu tunaambiwa kwamba Allah hagusi uumbaji, na amepaa mbali na uumbaji wake na hajali uumbaji wake. Hahitaji kufanya hivyo. Qur'ani inadai kwamba ni mafunuo yake kwa wanadamu, au labda tuseme ufunuo wake wa mwisho. Qur'ani yenyewe ina mafundisho, ina maelezo pingamizi chungu mzima. haiendani na mafunuo mengine yaliyotangulia na ambayo Qur'an inadai kuyakubali kama mafunuo ya Mungu na ambayo yanalindwa na Mungu na ambayo hayawezi yakabadilika, lakini bado Qur'an inayapinga. Allah anasema kwamba analinda nani maandiko yake au mafunuo yake. Lakini tukisoma katika rejea za Kiislamu tunaona kwamba sura zimepotea, nakala zimechomwa, aya zimepotea. Kuna sehemu pia inayosema kwamba sijui alikuwa ni mbuzi au kondoo alijiwahi baadhi ya aya amekula, zikapotea. Hii ndiko njia hiyo. Niliona video moja ya msomi mmoja alisema kwamba Qur'an, tuseme mafunuo ya Allah kwa Muhammad, alipewa aya 1017 na leo zipo 6000 na uchafu. Kwa hiyo kama ni hivyo, 2/3 zimepotea. Analindaje ufunuo huo? Na hatujui, kwa sababu kwa vile ni mdanganyifu, hatujui kama ipi iliyo sawa, ipi iliyo sahihi. Tutajuaje? Tukianza kuangalia jinsi Qur'ani au Uislamu inavyoeleza juu ya uhusiano wa Allah na uumbaji wake, ni tofauti sana na Biblia na Ukristo. Biblia na Ukristo na Uyahudi. Katika Ukristo na Uyahudi, Mungu anatembea pamoja na wanadamu, anawajali na anapenda kushirikiana nao kwa njia mbalimbali. Anaumia wanapomkataa na anahisi tabu zao. Allah hahisi, hajali. Hata kifuta uumbaji wake na kurudia haimpi tabu hata kidogo. Yeye ni kama vile Allah yuko mbali na wanadamu. Yesu anaishi ndani ya wafuasi wake kupitia Roho wake. Unaona tofauti mbili kubwa sana hapo. Ninaposoma hayo, ninaonea huruma sana wanaoamini kwamba Allah anaweza au anapenda au atawaokoa. Sidhani. Kwangu haonekani kama Mungu ambaye anaweza akaaminika hata kidogo. Anajitangaza mwenyewe kama asiyejali, mwenye kutuma anayeamua tu kwenye mateso, kwamba ni mdanganyifu kuliko wote. Ndani ya maneno yake anajipinga mwenyewe, anabadili kauli, anakosea katika maelezo kama ilivyokuwa alipoumba ulimwengu. Huyu kweli ni Mungu? Anaonekana kama mzee ambaye anaanza kusahau. Kama kweli Qur'ani, Muhammad na Allah wangekuwa mafunuo ya Mungu, nadhani mambo yangeleta maana zaidi. Mawazo yangu basi yanakuwa kama hivi. Mungu wa kweli aliyafanya mafunuo ya Qur'ani na maelezo yake kuwa yanapingana. Mungu wa kweli aliingilia katika huu udanganyifu. Alifanya maelezo juu ya Allah kuonyesha kwamba hawezi kuwa Mungu wa kweli. Aliyeunda imani hii si Mungu, ila ni Mungu aliingia na alitibua mawazo ya uundaji wa imani hiyo ya Kiislamu. Ndio maana ni rahisi sana kukosoa na kuonyesha jinsi ilivyo ovyo katika mawazo yake na katika mafundisho yake. Ni kama vile hakuna mwelekeo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayechunguza kweli Uislamu kwa undani na kuangalia na kutafuta kujua ukweli kwa kumuomba Mungu wa kweli, atagundua kwamba hiyo si dini ya kufuata. Na hiyo ninajua, ninaposema hivyo ninajua kwamba ninaweza nikawa nimechokoza. Labda nimekuchokoza wewe kama wewe ni Muislamu, lakini hiyo sio maana yangu. Mimi ninapenda wewe anza kuchunguza hiyo imani yako. Anza kusoma hiyo Qur'ani yako. Anza kusoma maandiko ya Kiislamu. Anza kuangalia na kuchunguza ni nini unachokiamini. Na wewe mwenyewe utapata hiyo shida. Ukienda kwa viongozi wako, watakwambia, watakuchagulia sehemu ya kusoma, watakuchagulia maneno ya kukuelezea. na hawana tabu kwa sababu ni watumishi wa Mungu mdanganyifu. Kwa hiyo wako tayari hata wewe kukudanganya. Imo ndani ya hiyo imani. Katika kipindi kinachofuata tutaangalia ufahamu wa Allah na Muhammad mtume wake juu ya concept ya utatu ambayo tunaikuta katika Ukristo, na tutagundua kwamba walikosea hata pale, lakini hiyo ni katika kipindi kingine. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.